Japani ni miongoni mwa nchi ambazo raia wake wanaishi miaka mingi sana duniani. Sasa waandishi wa hiki kitabu Hector Garcia na Frances Miralles siku moja walikutana usiku ambao mvua ilikuwa inanyesha. Katika mazungumzo yao wakawa wamejadili jambo hili na wakawa wameazimia watembelee kijiji kimoja cha Ogimi huko Okinawa, Japani, ambacho kinajulikana kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wenye umri wa zaidi ya miaka 100. Walibaini siri kadhaa ambazo zilikuwa zinawawezesha watu wa kile kijiji kuwa na maisha marefu sana ya miaka mingi zaidi kuliko sehemu nyingine duniani. Sasa Ikigai dhana yake kubwa ni siri ya Wajapani ya maisha marefu na yenye furaha. Sasa dhana ya Ikigai ni nini? Ikigai ni makutano ya mambo manne makuu maishani mwako. Ili kupata furaha ya kweli na maisha marefu, unapaswa kutafuta usawa kati ya unachokipenda, yani passion, unachoweza kukifanya vizuri, au yani talent au talanta, lakini uangalie na dunia inachokihitaji, huduma hiyo, unachoweza kulipa kwacho, kazi au chumi au kitu chochote ambacho kinaweza kikakulipa. Sasa cha muhimu sana kwa hiki kitabu cha Ikigai ni siri za maisha marefu kutoka Ogimi. Sasa hao waandishi walitembelea kijiji cha Ogimi huko Okinawa, ambacho kinajulikana kwa kuwa na idadi ya watu wenye umri zaidi ya 100. Walibadili siri kadhaa, ambayo siri ya kwanza inaitwa Harahachibu. Hii ni kanuni ya kula mpaka unahisi umeshiba kwa 80% tu. Kutokula kupita kiasi husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kuzuia magonjwa. Kwamba miongoni mwa kanuni walizonazo wao ni kwamba haitakiwi ule ushibe. Yaani kuna ile, kwa mfano sisi tunakula, mtu unashindia, unashiba kabisa. Sasa kwao hiki kitu hakitakiwi. Inabidi ule tumbo lijae angalau kwa 80% tu. Sasa namna gani ya kuifanya? Unapokuwa umepakua chakula chako kwenye vyombo vingi. Wajapani wana utamaduni wa kupakua chakula kwenye vyombo vingi. Unakuta kuna sahani nyingi au bakuli nyingi, umeweka chakula kidogo. Sasa unaposogea pale mezani ukakuta kuna vyombo vingi, akili yako ina draw attention kwamba chakula ni kingi sana. Kwa hiyo ubongo wako unapotafsiri kwamba chakula ni kingi sana kwa sababu ya wingi wa vile vyombo vilivyoko mezani, manake automatically unaanza kushiba from the mind. Kwa unapokaa pale, unapoanza kula, yani unakuwa umeshashiba kwenye mawazo. Kwa utakula kiasi fulani, lakini hatimaye hamu itakata na utakuwa umefaje? Utakuwa umeishia hapo. Lakini kiuhalisia unakuwa hujashiba kwa kile kiasi ambacho ni cha kawaida. Hiyo ni siri wanaitumia. Lakini kuna siri inaitwa moai. Huu ni mfumo wa kijamii ambapo watu huunda vikundi vya marafiki wa karibu wanaoaminiana na kusaidiana kifedha na kihisia. Upweke ni adui wa maisha marefu. Kwa hiyo upweke ni miongoni mwa vitu vinavyozuia maisha marefu. Sasa hii siri ya moai Wajapani wanaitumia sana kwa mambo yao ya kijamii, kuunda vikundi vya marafiki wa karibu wanaoaminiana na kusaidiana katika kila kitu. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto yoyote, wanaichukua wao wote, wanaihendo. Unapokuwa na tatizo lolote, wanaihendo wao wote. Yaani inakuwa ni jambo la mtu mmoja, ni jambo la watu wote. Hiyo inaongeza sana mshikamano na hakuna upweke kabisa. Yaani upweke ni adui wa maisha marefu. Hiyo ni imani yao. Lakini kuna kanuni nyingine wanaita kutokustaafu kabisa. Hii ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba Wajapani wengi hawana neno kustaafu kwa maana ya kuacha kufanya kazi kabisa. Hapana. Unajua kazi inaongeza life span. Kwa hiyo hata kama unaweza kuwa katika kazi za umma au kazi za kawaida kwamba unastaafu, unakaa bila kazi, hapana. Hiyo dhana ni adui sana kwa maisha ya Wajapani. Kwa hiyo Wajapani wengi hawana ile kwamba mtu akizeeka aache kufanya kazi atulie. Hapana. Anaendelea kuwa na shughuli ndogo ndogo zinazowapa maisha, zinazowapa maana maishani hadi mwisho. Lakini pia kuna mtiririko na umakini ambao unatakiwa kuzingatiwa. Kitabu kinasisitiza umuhimu wa kuingia katika hali ya flow au mtiririko, wakati ambapo unazama kabisa katika unachokifanya kiasi cha kusahau muda.
Ili kufikia hali hii, unapaswa kuchagua kazi ambayo ni ngumu kiasi lakini zinaendana na uwezo wako. Sasa inabidi uepuke kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, inaitwa multitasking, kwani inapunguza ufanisi na kuongeza msongo wa mawazo. Sasa tunaona kwamba kazi inaongeza life span, lakini inabidi ni kazi ambayo ina flow nzuri. Yaani uchague kazi ambayo hautakiwi kufanya kazi ile ambayo inakuumiza kiasi cha kusahau muda. Hapana. Inabidi uchague kazi ambayo ni ngumu kiasi lakini inaendana na uwezo wako. Multitasking baada ya kukujenga au kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, yani kazi za stress zile, inakupunguzia ufanisi na kukuongezea msongo. Sasa unapokuwa unafanya kazi ambayo inakuongezea msongo, ndio inavyozidi inazidi kukudistress, inazidi kukuharibu na unazidi kupoteza nguvu na kunyong'onyea. Hii dhana ni adui kwa maisha marefu. Lakini kuna harakati za mazoezi madogo. Unajua watu wa Okinawa huko Japani hawafanyi mazoezi magumu ya gym, bali wa maisha ya harakati za kila mara. Kwa mfano kutembea kwa miguu, kufanya kazi bustanini na kufanya mazoezi mepesi kama Ryodotaisho, wanaita Ryodotaisho. Haya ni mazoezi ya viungo vya asubuhi, ndio siri yao zaidi. Kukaa muda mrefu bila kusogea kunatajwa kwa moja ya vitu vinavyofupisha maisha. Yaani unakuta ile mtu amekaa muda mrefu ndani, amekaa kwenye kiti, amekaa, yani bila kuwa na ile kusogea labda kumove huku na kule, hapana. Sasa hiyo inadhoofisha au inafupisha maisha. Sasa kuna ustahimilivu, inaitwa resilience. Unajua maisha yana changamoto na kitabu hiki kinatufundisha kuwa na ustahimilivu. Wabi-sabi hii ni dhana yao, ni dhana ya kuona uzuri katika vitu ambavyo sio kamili, yani vina mapungufu. Badala ya kuhuzunika kwa mapungufu yetu, tunapaswa kuyakubali kama sehemu ya safari ya maisha. Sasa hapa hii inatufundisha pia inabidi ukwepe zile dhana zinazoweza kukuletea distraction au kukukasirisha. Umeona? Lakini kila changamoto inayokuja inabidi uikubali na kuifanya kama sehemu ya safari ya maisha. Sasa hii itakusaidia uweze kukwepa huzuni. Umeona? Kukwepa huzuni na masononeko katika mazingira yako ya kimaisha. Lakini pia kuna kitu kinaitwa anti-fragility, yani kuwa na uwezo wa kuwa imara zaidi pale unapokutana matatizo au misukosuko badala ya kuvunjika moyo. Uwe na uwezo wa kuwa imara zaidi pale unapokutana na matatizo au misukosuko badala ya kuvunjika moyo. Kwa hiyo kwa nafsi nyingine inabidi uwe rigid, yani usiwe fragile. Fragile ni kitu ambacho kinavunjika kwa urahisi. Yani kitu ambacho kikipewa nguvu kidogo kinavunjika. Ndio tunasema fragile. Sasa usiwe fragile kwamba kikitokea kitu kidogo, tatizo hili limekuja linakubreak. Hapana, inabidi uwe anti-fragile au inabidi uwe rigid. Umeona? Uwe rigid, uwe tough, uwe stronger. Kwa hiyo kitu muhimu ni kukwepa huzuni. Mambo yote ambayo yanaweza kusababisha uwe huzuni, uwe na ujasiri au nguvu ya kuyakabili na kuyashinda. Hiyo ni siri nyingine ya kuwa na maisha marefu. Lakini kuna sheria 10 za Ikigai kwa ufupi. Umeona? Kama jinsi tulivyosema kwamba baki na shughuli zako, usiziache, chukua mambo taratibu, usikimbilie maisha, usile mpaka ushibe sana, hapana, jizungushe na marafiki wazuri, interact na marafiki, yani socialize, usiwe mtu wa kujitenga. Interact yani ongea na watu, jichanganye na watu. Okay, jiweke sawa kwa mazoezi mepesi kila siku, tabasamu na utambue watu wanaokuzunguka, ungana na asili nature, jipe time ya kutua, tulia katika mazingira matulivu, angalia mazingira, kama unaweza kutalii kidogo, vizuri sana. Pia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Tabasamu na utambue kuwa wewe ni mtu muhimu sana. Umeona? Ishi kwa sasa, yani uishi wakati uliopo, present moment. Hapo utakuwa na maisha
marefu. Kwa hiyo hii Ikigai inazungumzia siri ya Wajapani kuwa na maisha marefu yenye furaha. Nashukuru kwa kusikiliza. Subscribe, pia karibu katika uchambuzi wa vitabu vingine unaofuatia.